Kwamba kile kitu kigumu Waislamu wa mwanzo wale jambo gumu wao ndo wanalifanya sana, jambo jepesi wala hawalishobokei sana. Na ukisoma katika Qur'ani utakuta Mungu anasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala walladhina anfaqu min ba'du wa qatalu la yastawi, halingani sawa katika nyinyi wale ambao walitoa mali na nafsi zao kabla ya fathu Makka na wakipigania dini kabla ya fathu Makka, na wale ambao walikuja kufanya hayo hayo lakini baada ya fathu Makka. Inaeleweka Kiswahili hichi? Kwamba watu wako namna mbili. Kuna watu waliipigania dini kabla ya kukombolewa Makka, na kuna wengine walikuja kuipigania dini baada ya kukombolewa Makka. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani anasema hawa watu hawafanani. Wale wa mwanzo wale wana daraja ya juu zaidi. Tumeelewa na? Watu makundi mangapi? Kuna watu waliupigania Uislamu kabla ya Fathu Makka. Hivi Fathu Makka mnajua? Maka hii ina wasiwasi. Unaweza Fathu Makka, Fathu Makka. Fathu Makka kukombolewa ile Makka. Mwanzo ile Makka, pamoja na kwamba tayari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kashapewa utume na kishaanza kufanya kazi ya kiutume, lakini bado Makka ilikuwa mikononi mwa mushirikina na makafiri. Utawala ulikuwa bado wao, ilikuwa ni kigumu kuisalimisha kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikapelekea mpaka huyo huyo mtume wakamfukuza, akaondoka, akahamia Madina, na ndipo ulipokuwa msikiti ule El Haram mpaka leo, na Al-Kaaba iko kule, lakini mtume akaikosa ile, akaondoka. Baadaye akarudi baada ya kuikomboa, ikawa mikononi kwa Waislamu. Sasa wale walioupigania Uislamu kabla ya kukombolewa Makka na hawa waliokuja kuupigania Uislamu baada ya Fathu Makka, wale wa mwanzo wana daraja kubwa. Mungu anasema hawalingani. Kwa nini? Kwa sababu wale walifanya jambo wakati wa ugumu. Uislamu ndio mpya, lakini sio upya tu, walikuwa wachache, lakini si wachache tu, hawana nguvu, lakini walijitahidi, wakapigana, wakapambana, wakapambana mpaka wakafanikiwa, Uislamu ukasimama na hatimaye Makka wakaichukua. Kwa nini? Kwa sababu wale walilifanya jambo lililokuwa gumu. Sasa kadiri unavyoona ibada ni ngumu, ibada ni basi ifanywe hiyo. Sawa? Ukiona kile kitu ni ashaq, kinakuumiza, we kifanye. Sasa sidhani kama kuna kitu kigumu zaidi ya kutoa. Hii kuswali si adhana tu. Allahu akbar, Allahu akbar. Unajikuta uko msikitini umetawadha tawadha, unaelekea hapo. Kufunga si umeamua mwenyewe kutokula, lakini kutoa, tena kutoa ulichokitafuta saa nyingine kwa kubeba zege. Umebeba zege karai zako 20, unaambiwa ndani ya kila 20 wewe unapata 1000. Sasa mpaka upate 10,000 umebeba karai ngapi? Kisha hiyo hiyo 10 nitoe 5,000 nimpe Mungu. Hapo panataka moyo. Sasa hicho ndio cha kukifanya. Siku moja alinijia rafiki yangu mmoja mwenzangu schoolmate tunamuita mtu nilosoma naye. Kaja akaniambia, Walidi, nitafutie sehemu ya kusomesha. Nitizameni hapo, mimi na mifano mizuri. Nitafutie sehemu ya kusomesha. Mimi sikumuelewa, alafu baadaye nikamuelewa. Na baada ya kumuelewa nikaona, ngojea sasa nimuonyeshe nilichokielewa mie ambacho yeye hajakielewa. Nikaja naye hapa hapa msikitini. Wapi?
hapa hapa. Kufika hapa nikaambia unaona msikiti huu kuanzia kona ile mpaka ile mpaka ile kule mpaka hii kurudi hapa, mimi ndo imamu. Mungu amenijalia. Na alhamdulillah, mengi na wayafanya humu ndani na kubaliwa. Moja katika hayo, tafuta sehemu yote, ima kona ile au ile au ile au hii au hapa hapa, anzisha darasa. Sina haja kukutafutia pahala pa kusomesha. Somesha tu hapa. Akaniambia, "Ah bwana, mbona hivyo bwana?" Si mmeelewa? Mmeelewa vizuri? Hamjaelewa? Mbona unanipa sehemu ngumu? Hapa kweli nisomeshe hapa? Naambia somesha. Unajua wasiwasi wake ulikuwa mshahara. Hivi kusomesha mimi hapa mambo yataenda? Mmenielewa? Jambo la kujitolea ndilo tuliokosa sisi. Wallahi niwaambieni, mimi babangu aliyokuwa kuniambia siku za nyuma, mfanyie Mungu kazi zake. Mungu ana kazi. Akanambia mfanyie Mungu kazi zake na yeye Mwenyezi Mungu atakufanyia za kwako. Siku nilolikubali neno hili kwa kulifuatilia na vitendo, yani hata sijui nikuelezeje. Yani sina ulimi wa kukueleza mpaka ukanifahamu. Siku niloamua kufanya kazi za Mwenyezi Mungu na namna Mungu anazifanya zangu mimi, maneno pia yamekuwa mengi kwenu. Siri yake mimi namfanyia Mungu kazi zake. Sawa? Na kuombeeni maneno yangu yote haya, tumfanyie Mungu kazi zake ili naye apate kutufanyia kazi zetu. Pale tunapoomba sadaka na michango yenu, maana yake tunawaomba mumfanyie Mungu kazi zake. Ukijitoa ukamfanyia Mungu kazi yake, yeye anakufanyia yako kwa namna nzuri zaidi. Tizama jambo dogo, wewe una mgonjwa anaumwa, eh? Haki ya nani kumtafutia tiba huyu na kumponyesha mgonjwa wako wewe? Huyu alikuwa yupo ananiuliza, "Naam?" Maneno yote bado unalala. Nauliza hivi, sisi tukiuguliwa na wagonjwa, nani mwenye haki ya kuwafanya? Ya kuwatibu wale? Nani? Sisi wenyewe. Ndio umchukue mama yako umpeleke hospitali, au mkeo au mwanao umpeleke, ndio haki yako. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Dawu mardhakum biswadakati. Akili kama haijajaa imani, huwezi ukaielewa hadithi hii, huwezi. Dawu mardhakum biswadakati, wafanyieni tiba wagonjwa wenu kwa kunifanyia kazi zangu. Maanake swadakati, toeni swadaka za kuendesha dini yangu, toeni swadaka kwa ajili ya maskini wangu, toeni swadaka kwa sababu ya mayatima wangu, ili mimi nipate kuwaponya maradhi yenu na wagonjwa wenu. Lakini sharti ujae imani kwamba mtu anaumwa anataka apigwe dripu na damu, mimi nikatoe swadaka yule ndo anapona. Kama hujajaliwa imani Sheikh Kundecha, hiyo hukufanyi. Nirudie hadithi hiyo, yani ni moja katika mifano ya kuonyesha mfanyie Mungu kazi zake, yeye akufanyie zako. Si umeelewa? Tizama hili lingine. Fankihu faankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un 'alim. Aya hii. Usemi hadithi kidogo inakereketa kereketa. Yaani hadithi ndio watu aya hii ndio watu wanaweza kuipinga. Anasema si umasikini umezidi? Hamna kazi. Mtu maisha yake magumu. Mungu anasema maneno haya. Nyie fanyeni kazi ya kuwaozesha wasiokuwa na wake miongoni mwenu. Yaani ukiona umasikini umezidi, nyie fanyeni kampeni maalumu ya watu waoe sana. Sasa unaweza kujiuliza, hawa wakioa watakula nini? Umeona? Na hawana kazi.
Hivi mtu unatafuta kazi ndio unaoa au unaoa alafu unatafuta kazi? Huyo anasema hiyo pia hujaelewa. Kabla ya kuoa na kabla ya kuta na kazi, kipi kiunavyoona wewe ndio kinatangulia? Unaonaje? Kazi kwanza, alafu ndio wewe mtu akitokeza nataka kuoa ndugu yangu, naoa, una kitanda, una chumba, una kazi. Hata siku nilitaka kuoa mimi, babangu alinifanyia mtihani ndoa yangu ya kwanza, anambia ulidi unataka kuoa una nini? Nikamwambia nina stuli tu nyumbani, na wala ilikuwa na stuli tu. Akasema stuli hiyo baba ya kulalia ya kukalia? Nikamwambia nitajua baada ya kuoa. Na kweli mimi nimeoa, bi harusi anaingia ndani chumba holi, kati kati kuna stuli, lakini kwa udambu idambu nimeifunika kitambaa ili angalau uone. Lakini leo huyo bi harusi anakalia viti vingi, ni kwa kila TV ikitoka mpya na mimi nayo. Mashaallah. Kwani amnijui? Mashaallah. Ah, sasa amnijui haya? Amnijui? Nakujua. Ingia wewe utaona nyumba ndio ile ya ikulu hapo. Ya mimi shehe. Msalimu tu Muhammad. Si mnaelewa vizuri. Sisemi haya, yeye natoa mifano. Yeye najitahidi wewe ufahamu ndugu yangu, ndio ninavyojitahidi. Yaani natumia juhudi ufahamu. Narudia tena ile aya. Lakini ili niisome vizuri, nauliza lile swali. Kabla ya kazi na kuoa, kipi kitangulizwe? Unavyoona wewe kipi? Mbona kazi kuoa? Yote mawili, moja tu. Kazi kwanza, Baba anasema kazi bwana Walidi, wewe usijanganye. Mungu akubariki. Sisi wengi unataka kuoa mpaka leo, huyu mbona hajaoa huyu? Anambia sina kazi. Nimesoma ndio, lakini sina. Sasa huyo mtoto watu akija atakula nini? Makaratasi na vitabu? Mungu anakuambia oa kwanza, kazi ndio itakuja. Lakini usiwe msomi sana ukaukosa udarueshi. Shati uje kidarueshi. Na wasomi wengi ninapoisomaga hadithi hii mimi, ona huyu bwana anawatosa watu hawa. Mimi sikutoseni. Mabwana, na maneno yangu nayasema kila siku. Kazi mbali na riziki kitu mbali. Kazi ni kitu kingine kabisa. Na riziki kitu kingine kabisa. Asikubabaishe shetani huyu. Asikubabaishe. Sasa Mungu anasema hivi. Fa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum. Waozosheni wajane miongoni mwenu, watu wa ungwana, na wale wema katika watumwa wenu na wajakazi wenu. Hakikisheni kila mtu awe na mwenza, awe na mkewe. Swali linakuja, hawana kitu. Mungu anajibu mwenyewe. Mungu anajibu yeye, tena anataja daraja ya chini ya umaskini, anasema iyakunu hawa wakiwa hawa fukara. Akusema masakini. Jamani, kuna maskini na fakiri. Hawa ni watu wawili tofauti kitaaluma. Masikini mtu mwingine na fakiri ni mtu mwingine ukisoma taaluma. Fakiri na maskini, fakiri yuko chini, ni ule ambaye kwamba hana hata chakula leo. Sheikh Musa mswali mtu Muhammad. Hata chakula? Yule ndio anaitwa nani? Fakiri. Anaamka asubuhi hana kitu. Huyu ni fakiri. Masikini ni yule ambaye leo matumizi yake ni 1000, yeye ana 300. Nani katika wawili wana afadhali? Masikini ana 300, lakini matumizi yake kwa siku ni 1000. Huyu ni masikini. Fakiri matumizi yake kwa siku ni 300, hana hata moja. Nani aliyokuwa na afadhali? Masikini. Basi Mungu kaanzia kwa yule mwenye hali mbaya zaidi. Iyakunu fukaraa, hakusema iyakunu masakini. Angalia Mungu anavyoweza. Sijui mnanielewa. Yaani hawa msiogope, waozesheni hata kama hawana kitu. Yughnihimullahu min fadlih, Mungu atawaneemesha. Yaani yughni katumia utajiri, atawatajirisha Mwenyezi Mungu, atawatosheleza Mwenyezi Mungu. Min fadlih, katika fadhila zake.
nikipata nafasi siku nitakuja kukwambia nini maana ya fadlullah, hayo mambo mengine. Wa kana fadlullahi alayka adhima wa laqad ataina Dawuda minna fadla yabtaghuna fadlullahi wa ridwana. Hiyo fadhili ni kitu kingine, ni somo kabisa. Nitakaa na wewe siku tano, sijamaliza kukwambia nini fadlullah. Msalimu Mtume Muhammad. Sasa anasema mfanyeni Mungu kazi zake. Kazi za Mungu ni kuozeshana. Ozeshaneni ili akufanyieni zenu akupeni hela. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi katika ameisahihisha mmoja katika wanachuoni wakubwa Suyuti. Mtume anasema hivi, shirarukum uzabukum, wanaokuharibieni mambo, maisha yanakuwa magumu mitaani, hampati hela mifukoni, mnakuwa mafakiri, uzabukum, wale wasiokuwa na wake miongoni mwenu. Bado katika maana ile ile, mfanyie Mungu kazi yake akufanyie zenu. Sisi mnanielewa? Nyie mambo yenu simtaka fedha? Muulize Saidi, umeoa? Ah, sijaoa. Mbona wewe hatari? Wewe unaniharibia mipango yangu. Mmenielewa vizuri? Mbona wewe unaniharibia mambo yangu? Unataka kufanya biashara na mtu, mtoke hapa mwende Morogoro kununua miwa ili mje kuwauzia wakamua miwa. Eh bwana, una bei gani? Na 10,000. Na mimi na 10,000. Tuchanganye tukachukue miwa tuje kuuza Kariakoo tupate hela. Mtu akikuletea fikra hiyo, kwanza ni idea nzuri sana, sema alhamdulillah. Lakini cha pili muulize, ushaoa mzee? Hivi naeleweka? Unapiga kelele hapa. Naeleweka sana. Mfanyie Mungu kazi zake akufanyie zako. Wewe unatoka kila siku sefu unakwenda Dubai, unaenda kuchukua disposable zile glass, lakini mtu unaokwenda naye hajaoa, ndio maana upati faida. Shirarukum uzabukum.